Na mataifa yote duniani yanaendelea kutafuta suluhu ya swala sugu la mabadiliko ya tabianchi ambayo yanatishia maisha binadamu na wanyama pori. Na hewa ya kaboni sasa hutoka kwenye mafuta na bidhaa za petroli ni mojawapo tu ya visababishi vya mabadiliko hayo. Na katika pwani mwa Kenya, eneo ambalo tuktuk hutegemewa sana kwa usafiri, kumewasili tuktuk za umeme ambazo zinatarajiwa kupunguza uharibifu wa mazingira. Na Lawrence Nganga anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale. Miji mingi katika pwani ya Kenya imekuwa ikitegemea usafiri rahisi na wa haraka kutumia teksi aina ya tuktuk. Teksi hizi zimeongezeka kwa kiasi kikubwa kadri miaka inavyosonga. Tuktuk kama gari nyingine yoyote inayotumia petroli na dizeli huchangia pakubwa kutoa hewa kaa ambayo inasababisha ongezeko la joto ulimwenguni na kupelekea mabadiliko ya tabia nchi. Wataalamu wa hewa kaa ambao wamekuwa wakiendeleza juhudi za kudhibiti hewa hiyo wamekuwa mbioni kuhakikisha pwani ina idadi kubwa ya mikoko ambayo hunyonya hewa kaa mara 5 zaidi ya miti ya kawaida. Hewa kaa imetuzingira na inafanya paka joto lipande sana. Sasa mikoko, kwa sababu ni miti maalum, inafuruta hewa kaa na inaiweka katika mizizi. Viongozi wa serikali za mataifa ulimwenguni na mashirika mbalimbali wakiendelea kujikuna vichwa kutafuta suluhu ya mabadiliko ya tabia nchi, tuktuk hizi zinaonekana kuwa kikwazo kikubwa katika udhibiti wa hewa kaa. Hata hivyo, ubunifu ambao huenda ukaleta natija katika sekta ya uchukuzi umewasili pwani, eneo linaloshabikia sana uchukuzi wa tuktuk. Tuktuk hii inatumia umeme pekee. Betri zake zinatiwa chaji kwa saa 6 ambapo itazipa uwezo wa kusafiri kilomita 100 kabla ya kutiwa chaji tena. Pamoja na hiyo, kama bei ya mafuta yanapanda sio shida yako, kama hakuna mafuta mtani sio shida wako. Tofauti na tuktuk ya kawaida, tuktuk hii haina kelele na haitoi moshi unaochangia hewa kaa. Wanaozikarabati wakisema ziko salama kwa mazingira. Utoaji wa moshi kutoka kwenye viwanda na magari ya uchukuzi ni swala moja kuu litakalojadiliwa kwenye kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu tabianchi huko Sharm El Sheikh nchini Misri. And we feel like the environment is very important and it needs to be taken care of. So e-beba can be one of the avenues in which we can take care of the environment. Wanaotumia tuktuk za kawaida hata hivyo wanashauku na uwezo wa tuktuk za umeme kudumu kwa muda mrefu, huku wakiwa na mapendekezo ya kuimarisha tuktuk hii. Wataeka hizo bit ziwe kama mbili yenye hautaweza kusimama siku nzima kutoka asubuhi mpaka jioni, pia itakuwa ni afadhali zaidi. Iwapo tuktuk za umeme zitakumbatiwa na waendeshaji na watumizi wa aina hii ya usafiri, basi taifa litakuwa limepiga hatua kubwa katika udhibiti wa hewa kaa. Lawrence Nganga, Runinga ya Citizen, County ya Kwale.